Ninahofia sana kumpeleka mtoto kwa chanjo kwa sababu ya kwamba sijajua madhara yake ya baadaye itakuwa ni lini ama itakuwa faida yake ni gigani. Nimehofia na kuogopa kupeleka mtoto wangu msichana adungwe hii shindano ya HPV. Kwa sababu gani? Kuna ufumi inaendelea huku, mtoto anaweza kudungwa hiyo shindano na hata akose kupata mimba. Wengine bado hawajaelewa, kwa sababu wengine wanaleta challenge kusema pengine ni shindano ya kufanya watu kukua tasa. HPV 1 kwa 2020 tulikuwa karibu 5.3% na kwa sasa 29%, tuko kwa 29% kwa sasa kwa HPV 1, hiyo ambayo inapeanwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ambayo inapeanwa mara ya pili ambayo ni HPV 2, at 2020 tulikuwa 1.4%, lakini sasa tuko 23%.